kwetu ni jirani ya hii boma. Mimi wakati hiyo nilisikia duru nikiwa kwetu nyumbani, duru kubwa sana. Nikasikia ni kama hapa kwa jirani. Sasa niliamua nikatoka na silaha yangu nikakimbia mpaka huko kwa jirani. Ndio tulikuja tukapata mzee amelazwa huko amekatakatwa panga visu, amedugwa visu 13 kwa mwili yake. Sasa hiyo ndio hasira tuko na, na tuko na hasira mingi sana tu. Na kile ambaye kimetustua ni hiyo kifo cha ndugu yetu. Juu huyo jamaa yake tunaona yeye kama mnyama. Sasa mahali yazi tuweza kumpata, hakuna chingine hata sisi ni kumasira. Tuna hasira juu hatujaona kitendo kama hichi. Hii ni kitendo ambaye hapa kwetu hakijatokea. Kenya kidastua sana huku ni huyu jamaa Mridhi ambaye alikuwa baba yake. Sasa hata huku tuko na wasiwasi sana sababu dui hali anaweza tokea. Naweza tu ukaa usitukie na ni usiku usitukie uko daga. Na sana unaona sana huku kuna watoto anaweza angusha watoto kama hawa. Anaweza hata huku kuna mkuru anaweza mrudia tena. Si unaona hiyo ni shida. Sasa amekuwa akinywa mpaka dawa za kulevya. Bangi pia ni tu amekunywa bangi sana huyu jamaa. Alikuwa na kitu kenye tumebakisha hapa. Tumechoka.